inaruhusu mtuhumiwa kupigwa hasa kunengenezwa kama popo anapokuwa ndani ya jeshi la polisi, wakati polisi wakitafuta taarifa kwa mtuhumiwa. Je, polisi wanaruhusiwa kumpiga mtuhumiwa ili atoe taarifa, au kanuni na taratibu za kipolisi ambazo zimeainishwa kwenye sheria, kama nyinyi wana sheria na mmekaa muda mrefu magereza na mahakamani, unajua polisi ana mamlaka gani anapokuwa na mtuhumiwa? Ni sheria haya hivi vitendo ambavyo wanavifanya vinaruhusiwa kisheria? Na kama viruhusiwi kisheria, basi mtuhumiwa ana haki gani anapokuwa chini ya jeshi la polisi? Kwa hiyo karibu kaka Peter Madeleka, kama umeelewa vizuri ambacho nimezungumza na kuuliza. Asante sana moderator. Kwanza lazima ieleweke wazi from the very beginning kwamba jeshi la polisi kama yalivyo majeshi mengine katika nchi yetu yameundwa chini ya ibara ya 147 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano. Na to be specific, jeshi la polisi limeundwa pia kwa mujibu wa sheria ya polisi na polisi wasaidizi ambao ni sura ya 322 ya sheria zetu. Sasa majukumu ya polisi yapo kikatiba na yapo kisheria. Na sheria utaratibu ambao inasimamia kazi za polisi za kila siku ni Police General Orders. Ipo kule ndio inaeleza namna gani polisi afanye nini. Lakini polisi anaruhusiwa kutumia nguvu pale ambapo mazingira yanaruhusu kutumia nguvu hizo. Kwa mfano, mtu anaresist kukamatwa, mtu anakimbia, mtu anazuia polisi wasifanye kazi yao, polisi wanaweza wakatumia nguvu kulingana na resistance watakokuwa wakiipata. Lakini hakuna sheria yoyote ya nchi hii bado haijatungwa, labda itungwe leo, ambayo inasema kwamba wakati wa kuchukua maelezo ya mtuhumiwa, polisi lazima watumie nguvu. Kwanza ieleweke, maelezo ya mtuhumiwa polisi sio lazima. Yaani mtuhumiwa ana haki ya kutoa hayo maelezo na pia ana haki ya kukataa kuyatoa, ataenda kuyatolea mahakamani. Kwa hiyo hichi ambacho kinafanyika na polisi ni uhalifu tu kama ulivyo uhalifu mwingine. Na ifike wakati sasa mawakili sisi ambao tunatetea wahanga haya mambo ya kinyama ambayo yanafanyika, ni kwa sababu yanakatazwa hata na katiba yetu, yanakatazwa hata na sheria mbalimbali za kimataifa, kutesa watu na utu wa mtu. Tufike mahala ikithibitika, kwa mfano kwenye kesi ndogo ndani ya kesi kubwa, kama mtuhumiwa aliteswa ili aweze kutoa maelezo yake, basi igeuke hiyo kuwa ni jinai kwa wale waliofanya vile, kwa sababu watakuwa walifanya kinyume na muongozo na taratibu nyingine zinazo wataka wafuate wakati wa utekelezaji wa majukumu yao. Kwa hiyo hilo nitaka pia lijulikane hivyo. Lakini kitendo cha askari kumpiga mtuhumiwa ambaye chini ya ibara ya 13 ibara ndogo ya 6B anaonekana hana hatia mpaka atakapotiwa hatiani, ni uthibitisho wa namna gani huyo askari asivyokuwa na weledi na ajui kazi anayoifanya. Kwa sababu wewe kama ni trained police officer, umeambiwa namna gani ya kuweza kupata ushahidi wako kama mpelelezi ambao utasaidia jamhuri wakati wa kuthibitisha hayo madai mahakama, kwa nini mpige mtu? Na maelezo sio ushahidi tu pekee ambao ndio unaweza ukamtia huyo mtu hatiani. Yale maelezo yake sio lazima uwe nayo hayo. Wewe nenda katafute mashahidi huko mtaani walioshuhudia hilo tukio, kakusanye vilelezo vilivyotumika kufanya hilo tukio, kama vipo vilete mahakamani kwa mujibu wa sheria. Sasa kwa miaka mingi sana tumefikia mahala ambako tukifanya trial within trial tukagundua mtu aliteswa, inaishia tu kukataa yale maelezo aliyoyatoa, alafu tunawaacha wale waliomtesa. Sasa iwe high time wale waliowatesa watu, ili kuweza kumitigate hii tabia ya kumtesa watu kwa maelezo ya kuwalazimisha, kwa sababu ya kuwalazimisha watoe maelezo, hawa wanaowatesa immediately tukishajulikana, kwa sababu kwenye trial within trial wanajulikana kwa majina waliofanya hicho kitendo, wachukuliwa tu right away kama accused wengine. Kwa hiyo nadhani nimekujibu kakaangu. Tala anaulizo swali kuhusu shahidi siku ngapi au mtuhumiwa alikaa siku ngapi bila ya kupatiwa chakula. Shahidi, sikuwa nimekula kwa muda wa siku 10 kuanzia tarehe 9 mpaka tarehe 8. Tarehe 9 mpaka tarehe 19 mwezi wa 8 chakula tulienda kupewa mahakamani kibatala. Inakuwaje mtu akae siku zote hizo bila chakula? Shahidi, walikuwa wanawahudumia mahabusu wengine. Jaji, mahakamani nani alikupa chakula mahakamani?
shahidi afande Goodluck alileta ugali na dagaa na hapo tulisha kuwa wengi tayari. Kibatala, inakuwa ngumu mimi kuamini kuwa hukula kwa siku zote kumi. Shahidi, ndiyo ni kweli sikula chakula. Kibatala, je maji? Shahidi, chumba changu cha mahabusu palikuwa na bomba la maji, ndiyo kilichonisaidia. Kibatala, ukisema chakula unamaanisha nini? Shahidi, chakula cha mahabusu. Kama wenzetu maana walikuwa wanatuambia kuwa hawahusiki na sisi, chakula chao wanawapa mahabusu wao tu. Kibatala, sasa ikawaje? Shahidi, yule afande sasa tuliyejenga naye urafiki ndiyo alikuwa ananiletea biscuits na soda au maji special, na pia nilikuwa namuomba ampe maagizo Adamo. Kibatala, sasa tunaenda sawa. Kibatala, wakati wote umefungwa pingu, ilikuwa rahisi au gumu kiasi gani wakati wa kujisaidia? Shahidi, kimya. Jaji, wakati tunasubiri majibu ya shahidi, nashauri tujikite sasa kwenye nini hasa kilitokea wakati wa uchukuaji maelezo mshtakiwa wa pili. Kibatala, asante mheshimiwa jaji, nilikuwa nazingatia hilo. Kibatala, wakati wote mkiwa romande, mwambie mheshimiwa jaji kuwa kama mlishawahi kupelekwa hospitali. Shahidi, hapana. Kibatala, ni hayo tu mheshimiwa jaji. Jaji, ninatumaini sijakuzuia. Kibatala, hapana mheshimiwa jaji, nimemaliza tu. Jaji, naomba tu break kwa dakika 15 kwa afya zetu. Jaji anatoka saa 4 na dakika 45. Kwa hiyo kuna break fupi kwa ajili ya afya, alafu update zitaendelea. Naomba nikurudishe kwako dada Hamida, naomba nirudishe mic kwako. Asante dada Eva, na Mungu akubariki unavyoendelea kutupa updates za mahakamani. Namuona mheshimiwa John Pambalu. Yes kuhani. Naomba kumwambia toa kule kimeanguka tena. Kuna muda ilikuwa haisikiki sauti, afu sasa hivi kimeanguka. Mimi huwa naingia na natoka ili nipate, yani niwe na refresh. Kwa hiyo sasa hivi kimeanguka. Atakuwa anakusikia, yuko hapa. Asante kuhani. Namuona mheshimiwa John Pambalu, na pia tulilinda muda wa mchangiaji aliyepita japo simoni kwenye queue. Karibu kaka John Pambalu. Mheshimiwa John Pambalu. Naona yuko mbali. Lawrence, karibu. Lawrence, karibu. Harry, karibu. Charles, karibu. Pia jamani, naomba nitoe tangazo. Unapokuwa unapanda juu na unakaa muda mrefu hauchangii, unakuwa unazuia wengine, tunashindwa kuwapandisha kwa sababu tunashindwa kujaza watu wengi kwenye queue. Kama unapanda na unapewa nafasi ya kuchangia, changia, ukimaliza shuka chini. Na kama unajihisi hauko tayari, please usipande kwa sababu unakuwa unakaa muda mrefu na tunakupa mic hauzungumzi. Nawaomba sana sana. Lymon, karibu. Asante na nashukuru sana pata nafasi. Nataka kujaribu kumwambia mheshimiwa Twa kama ana uwezo wa kuwa na simu mbili, basi nafikiri ingekuwa ni rahisi kwake kuweza ku send live, yani simu moja akawa amekuwa live Instagram, alafu nyingine akawa ameweka loud speaker
kwenye hii Clubhouse, alafu ile simu ambayo iko live Instagram ikawa inachukua ina receive kutoka kwenye simu ya pili ambayo ina send live kutoka Clubhouse. Kama inawezekana, nafikiri ingekuwa rahisi, lakini kama ana hizi iPhone za kisasa, basi ni rahisi tu kwamba anaweza kuwa live Instagram automatically akawa live Clubhouse kwa pamoja, na inawezekana ikatoa direct audio kutoka kwenye Clubhouse na ikawa inasikika kwenye loudspeaker, na wakati huo huo akawa live Instagram. Ni technical kidogo ambazo nimeona jaribu kidogo kueleza kama inawezekana, basi anaweza atafanya hivyo na aka reach uwezo yake na watu ambao anataka ziwafikie.